إنما الأعمال بالنيات. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وَكُلَّ بِدْعَةٍ ضَلَالَةٍ وَكُلَّ ضَلَالَةٍ فِي النَّارِ. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndugu zanguni katika imani, katika khutba yetu ya leo tutaweza kuzungumzia biidhnillahi alkarim al-i'tisam. Al-i'tisam kwa maana ya ushikano, na kwa lugha nyingine la watu kuwa na tangamano, na kwa lugha nyingine la watu kuwa kitu kimoja. Kwa nini tuhusishe maudhui na mada na khutba ya al-i'tisam? Kwa sababu wanazuoni waheshimiwa wasema: لِأَنَّ كِتَابَ اللَّهِ يَأْمُرُ بِالْأُلْفَةِ وَيَنْهَى عَنِ الْفُرْقَةِ. Kwa sababu kitabu cha Allah tabaraka wa taala kimeamuru na kuamrisha watu kuwa na tangamano na watu kuwa na ushikano, na kitabu cha Allah tabaraka wa taala kimekataza la watu kuwa mbalimbali na la watu kutengana. Ndipo hata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika mingi aliyoyanena alisema: wakunu ibadallahi ikhwana, na kuweni waja wa Allah tabaraka wa taala ambao kwamba ni ndugu. Asema Allah tabaraka wa taala katika mahimizo yake ya watu kuwa na al-i'tisam katika suratu Ali Imran aya 103: wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu, nashikamaneni na kamba ya Allah tabaraka wa taala tena kwa pamoja muwe kitu kimoja wala musifarikane. Aya hii na umoja huu na kamba hii na itiswamu hii imefasiriwa na wanazuoni kwa kila mmoja kutaka kusema kwa muono wake alivyojaliwa na Mola wake maksud ya hablullahi ni nini. Kuna waliosema kama Katada asema ni Al-Qur'anul Karim, ndivyo walivyosimama kwa simamo Katada kwa kusema ya kwamba hablullahi al-maksud fi hadhihi al-aya, asema ya kwamba Al-Qur'anul Karim. Isitoshe, Qurtubi asema hablullahi katika hii aya ni sheria ya Mungu aliyowaekea waja wake, wa dinuhu alladhi irtadahu, na dini yake aliyoichagua na kuiridhia na kuikubali, shar'uhu alladhi shara'ahu wa dinuhu alladhi irtadahu, sheria zake alizozieka kuwaekea waja
na dini yake aliyoiridhia na dini yake aliyoichagua. Bali hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, inna hadha al-Qur'an huwa hablullahil matin, hakika hii Qur'ani ndiyo kamba ya Mungu iliyo madhubuti. Bali hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake azungumza kwa kusema ya kwamba kitabu cha Mwenyezi Mungu ambacho kwamba ndio Qur'ani, asema kitabullahi hablullahi almamdudu minas samai ila al-ardhi, asema kitabu cha Allah tabarak wa taala ndiyo kamba ya Allah tabarak wa taala, ambapo kwamba kamba hiyo mkiishika vilivyo na vizuri, na kitabu hicho ambapo kwamba ni cha Qur'ani chenye kuonesha dini ya Uislamu mkiishika vizuri, ni sababu ya nyinyi kupata radhi za Mola wenu kutoka mbinguni kuja ardhini. Kwa hili na kwa haya ni mahimizo yetu kuoneshwa ya kwamba kwa vovote itakavyokuwa twarudi kwenye hilo hilo la Uislamu, na tukirudi kwa la Uislamu twarudi kwa Waislamu. Kwa Waislamu twastahiki kuungana na twastahiki kushikana na twastahiki sisi kuwa kitu kimoja. Abdullah ibn Mas'ud asema, ayuhannas, enyi watu, alaikum bitwaa, ni juu yenu nyinyi kushikamana na twaa, wal jamaa, na ni juu yenu nyinyi kuwa ni jamaa, kuwa ni kitu kimoja, fa innaha hablullahi alladhi amara bihi, kwa sababu ndio kamba ya Mungu aliyoiamrisha. Sikia haya maneno yake kwenye kufunga maneno yake, wa inna ma takrahuna fil jamaati khairun mimma tuhibbuna fil furqa. Subhanallah, asema na yale munayoyachukia kwenye nyinyi kuwa kitu kimoja na jamaa na kushikana ni bora kwenu kuliko yale munayoyapenda kwenye nyinyi kuwa mbalimbali na kwenu kuwa na tafaruku. La tafaruku na la jamaa ni vitu viwili tofauti. Hakuna faida kwenye watu kufarikana, lakini ipo faida katika watu kuwa na kitu kimoja na watu kwenye kushikana. Hata hakukosea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na ndivyo mambo yalivyo, la watu kushikana, yadullahi mal jamaa, ya kwamba Allah tabarak wa taala yuko pamoja na wale watakaoshikana kwa lengo la kuwa kitu kimoja, kutaka kuisongeza dini mbele na kutaka kuimarisha udini na kutaka kuimarisha Uislamu. Allah tabarak wa taala yuko pamoja na wao. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asemaje? Aljamaatu rahma walfurqatu adhab. Hii watu kuwa kitu kimoja ni rahma, ni rehma, na watu kuwa mbali mbali hilo ni adhabu tena iliyo kubwa sana. Kiuhakika wa maneno haya yote yaliyozungumzwa na sheria yetu yasimama ya kwamba uko lazima wa watu kushikana. Hutuba yangu ya leo naomba muisikilize makini kwa kila aliye kwenye msikiti huu na kwa kila ambaye kwamba hayuko lakini ataiona kwa YouTube. Isikilize hutuba yangu na ipulike hutuba yangu, kisha na kuomba kwa taufiki ya Mungu ufahamu haya ninayozungumzia, na kisha ufahamu kusudio na kusudia nini, na kisha pia Mungu atupe ufahamu sote tutizame huu ulimwengu namna uendavo, kisha tuone haya ambayo kwamba tuyazungumza leo uko ulazima au hakuna ulazima. Kinsimamo wangu na kwa kila mmoja na msimamo wake kwa kadri Mungu alivyomjalia kuona mambo, mimi nasema uko ulazima wa sisi kuwa kitu kimoja na uko ulazima wa sisi kushikana hata kama kuna ikhtilafu kwenye baadhi ya mambo. Uko ulazima kama Waislamu kushikana kuwa kitu kimoja juu
ya sisi kwenye kupingana kwenye baadhi ya mambo. Na nikisema haya, sisemi ya kwamba pindi unapoliona jambo kwa unavyoitakidi wewe si sawa, kwamba usilikemee hilo, likemee. Lakini nakusudia hata kwenye kulikemea, kulikemea kwa hikima na busara na kuwa na inswafu kwenye moyo katika kulikemea lile. Na hata jambo kama waliunga na waliona sawa hilo jambo, pia nasema ya kwamba hata kwenye kuliunga kwako na kulishika kwako hilo jambo, lishike kiinswafu na lishike kama ulivyoitakidi kwamba hilo jambo sheria. Usishike jambo kutaka kuonesha watu kwa kuwa haya tutayafanya na haya tumeyashika, mupende musipende. Tapija mifano, na mifano ya khutba ya leo itakwenda kwa wote biidhnillahil karim, na lengo letu ni kutaka islahi kwa kadri Allah tabaraka wa taala atakavyotuafikia na kutujalia. Lakini angalia kwenye mfungo sita huu wa maulidi ya somayo sasa, nasaha yangu kwanza kwa kila somaye maulidi, ikiwa mwaitakidi ya kwamba 100% maulidi ni ibada, someni maulidi kama ibada. Musisome maulidi kwa vishindo kutaka kuonesha wapinga wa maulidi, na yasome maulidi kwa mfumo ambao kwamba kama ambavyo kwamba mnavotaka kupata thawabu kwa maulidi mnayosoma. Lakini haiwi sawa kwa mtu kusimama katika maulidi itukuliwe nyimbo yako masala, kisha itungwe mashairi iwe ndiyo nyimbo huimbwa kwenye zefe. Koma sawa, koma sawa, si ndio hivyo ifanywavyo? Imebadilishwa kumosava, imechukuliwa ile sauti ya Diamond, yametiwa mashairi ya kusifiwa Mtume, lakini lahani ya komasava ya Diamond si haki, si haki. Tusimameni sote kwa mfano, tuseme ya kwamba ni sawa, sote tumeafiki kuhusu la maulidi kufaa, hata kama lafaa, basi twalifanya kwa sampuli hiyo, ni makosa? Au pia naweza nikasema hata wale watoto wanaofundishwa zile kaswida na mikusanyiko, watu wanaokusanyika kwenye hadhara za maulidi, nasaha yangu naitoa kwa wote wasomao maulidi na hususan kwa vinara mashehe walioshikilia maulidi, nawaambieni ya kwamba zitumike hadhara zile kuhakikisha ya kwamba watu wanapanga mustakbal wa mbele ya Uislamu. Hadhara ile watu kama ni wingi wamejaa na watu kujaa, lillahi alhamdu, pale yasitake kuzungumzwa mambo, kwa mfano iwe mashehe wakisimama kwa wachafu wa mawahabi. Mawahabi si watu wale kama mayahudi, mawahabi kama ukimwi, mawahabi kama kansa. Ile hadhara iliyoko pale waipotezea wakati na muda, yazungumzwe mambo ya kupeleka Uislamu mbele, na yazungumzwe mambo ya kuinua jamii. Na lingine jambo ambalo kwamba nataka kulisema kwa watu kusoma maulidi, kuna mmoja husema ya kwamba maulidi hatuati, tumesoma maulidi na maulidi tutasoma. Si ajabu ile itikadi wanavyoitakidi wenzako kupata thawabu wewe ukaikosa, kwa sababu husomi kwa ajili kwamba dini, husoma kwa ajili ya kwamba sheshegi na kishindo ataka kuonesha watu fulani. Hilo nkosa. Ama ujinakishi na ujitoe, useme ya kwamba asiyesoma maulidi na ambaye kwamba hampendi Mtume ahame mji. Hayo si maneno. Nani ambaye kwamba hampendi Mtume? Sote twampenda Mtume, hakuna mtu kiae Mtume. Lakini huzungumzwa mambo na maneno yakazidi yale maneno kuzua hamasa na fujo katika jamii. Sasa hivi sisi, na mimi kio miongoni mwao,
huenda mbio kwa taufiki ya Mungu tupate kuleta uwiano na umoja kati ya pande zote. Na kwa taufiki ya Allah tabarak wa taala, insha Allahu taala tutafaulu kwenye hili, kwa sababu Mwenyezi Mungu ashatuonesha miale na nuru zilizoko mbele. Lakini nataka kusema ya kwamba kwa pande zote, kama mimi kinsimamo wangu kwa watu wasemavo, yani ya kwamba sisi huitwa mawahabi, na ambapo kwamba pia nataka liene hili ifike wakati hata la mawahabi liondoke na hata la matwarika liondoke, iwe sisi wewe nani, mimi najulikana mimi kwamba mimi Muislamu. Lakini angalia mimi, kwa watu kuniita na kwa sisi tunavyoitwa na tunavyojiita ya kwamba sisi mawahabi, sisi kwa kuwa mawahabi, mkweli sisi mawahabi, mimi si support maulidi 100% ndo simamo wangu. Na ambaye kwamba hajui hilo leo alijue, manake watu uliza yuko wapi, niko kwenye uwahabi. Lakini simchukii mwenzangu aliyoko kwenye twarika, wala simchukii mwenzangu anayejiita kwamba yeye ni salafi, kwa sababu nikisimama kuwachukia itakuwa napinga sheria ya Mungu. Na nina haki mimi kama wahabi na kama ninavyoitwa wahabi juu ya kuwaheshimu wenzangu na kuwaunga wenzangu, lakini haina ulazima ya mimi kwenda maulidini kwa sababu si support maulidi. Lakini angalia, hata hili hufanyika makosa tena sana. Sisi hufanywa maharusi, tukalikuwa harusini. Kwenye kualikuwa harusini, wakasimama watu kwenye ile ile harusi kukasoma maulidi, na wewe umealika asome maulidi na asisome maulidi. Sasa kisha sipoinuka mtu wakati watu huinuka, tutasema kwamba watu fulani uharibia watu harusi zao na hafla zao. Nani aliyokuambia eka maulidi kwenye mkusanyiko kwa waungao na wapingao maulidi? Ulitaka mwenyewe kwenye kuharibiwa hafla, kwa sababu kila mmoja amesimama kwa msimamo wake. Lakini nasema ya kwamba hata sisi tuenda mbio, angalia mimi huenda mbio kutaka kuwatuliza hawa mawahabi, na walillahi alhamdu wingi wao washanifahamu nilipo, ya kwamba msimamo wangu uko pale pale, tusimameni kwa la umoja kwa sababu ya jamii. Wako mashekhe hapa wanaosikiliza na wao mashekhe kitwarika, lakini angalia kwa yote huko lazima sisi kuungana na sisi kushikana. Na ndugu zangu na ndugu zetu sote, mimi nimesimama kutaka kuwatuliza mawahabi, na nawaomba ndugu zangu tusimameni kwa upande wa pili pia kupunguza joto, na maneno tunayosema kwenye hadhara za maulidi pia yale maneno taka tufikirie na tutie akilini. Kuna mmoja usema ya kwamba haina haja ya kumzuru mtume Madina ikiwa huna uwezo, panda gari nenda Mambrui kwenye makaburi ya masharifu itakuwa sawa na kumzuru mtume. Makosa maneno haya, hawi sawa sharifu na mtume, haiwi sawa. Lakini utake kunena hilo, useme ya kwamba usiku wa kuzaliwa mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kuliko Lailatul Qadri. Maneno haya wayatoa wapi? Na sisi twajaribu kutuliza vuke na joto ambalo kwamba limezuka katika watu kutaka kuungana na watu kushikana. Na kwa upande wa pili kwetu piwa habi, na sisi pia tuweni taratibu, pia sisi tuwateni vishindo, na pia sisi tuwateni fujo. Tuwateni fujo. Angalieni ndugu zanguni, nina suala mimi naomba nijibiwe kwa yoyote ambaye kwamba ataiona klipu hii. Mimi wahabi nasema watu wa twarika na masalafi hawako kwenye sawa, mimi ndo niko kwenye sawa. Na twarika naye husema mimi wahabi na salafi sisi hatuko kwenye sawa, yeye ndo yuko kwenye sawa. Na salafi hunena mimi wahabi na mimi hizbi, na mtu wa twarika sisi hatuko kwenye sawa, yeye ndo yuko kwenye sawa. Mimi nikiungana na watu wa twarika
ni hatia kwa mawahabi, ni hatia kwa masalafi. Mtu wa twarika akiungana na mimi ni hatia kwake kwa watu wa twarika. Na salafi nao ukijiunga kwa twarika na kwa mahizbi na mawahabi ni kosa hilo, na ukiingia kwa masalafi na hilo pia nkosa. Sasa swala langu nauliza, nsawa nani? Huyo sawa nani? Mimi nikiungana na twarika ni hatia kwangu. Twarika akiungana na mimi ni hatia kwake. Sisi tukiungana na salafi ni hatia kwetu. Masalafi wakiungana na sisi ni hatia kwa masalafi. Je, basi kwa sampuli hiyo msawa ni nani? Hebu tuzungumze, ni msawa nani? Nani wapi mtu akishika tambiwa 100% yule yuko kwenye sawa? Ina maana ya kwamba atakayetuhukumia Mola wetu siku ya kiyama. Tushambiana ya kwamba hili hufaa, tushambiana ya kwamba hili halifai, basi mambo kuisha. Tusisimame kila leo kutaka kuzungumza mambo yale kwa yale. Sisi twakazana mpaka leo, maulidi hufaa, maulidi hayafai, mwezi wa hapa, mwezi wa popote, arafa njana, arafa leo, kila siku hayo hayo. Na kuna mingi yanayopita twastahiki sisi kwa Kenya, lakini angalia wingi kati ya mashehe hawazungumzi yaliyoko kwenye jamii. Wingi watu wakizungumza, kila mmoja husimama kutaka kuvuta upande wake, na kuna mambo muhimu ambayo kwamba sisi twastahiki kusimama nayo. Kuna watu leo hata yanayojiri kwenye mitaa na miji hawajui. Na asili ya hutba sisi tukija hapa tuwaeleze yanayojiri kwenye miji na mitaa. Sasa hivi kuna mambo ya aibu yanayoendelea kwenye jiji la Mombasa, chimbuko la Uislamu. Mwanamke mtwapa hapo kwa ninja yake na jilbabu yake na miwani yake, na kamera zimemchukua na wala hajali. Asema, mume wangu kila kilala na mimi hulala kwa dakika kidogo. Kimwambia mbona ni hivi? Anambia, mwanamume wa kisawasawa hachukui masaa mingi, ndio huja aloitoa huja man kweli. Sasa mwanamke asema, hilo likanitia dhiki, ama huyu mume wangu huweza kuketi na mimi siku kadhaa asinstereheshe. Kaenda kwa mganga kutaka kuyangalia haya mambo mvipi. Sikieni hilo, na mambo tuyaandameni. Kaenda kwa mganga, kisha angalia kwanza amekwenda kwa mganga, kisha na wala hajali ajitokeza wazi wazi amekwenda kwa mganga. Asema nilipomweleza mganga, mganga kanambia takupeleka mahali fulani ama nenda mahali fulani, utakwenda muona mume wako. Mwanamke sema alitoka alikwenda, kumbe alipelekwa na mganga, alielekezwa guest. Asema nikiingia guest, nikifungua mlango, mume wangu amepandwa na mwanamume mwenzake. Sisi tusimame tu, lazima tuikemee bidaa. Siku kunyamazisha mimi usikemee bidaa, kwa ufahamu wako ikiwa waiona ni bidaa. Lakini huyo unayemwambia unalolifanya bidaa kwake si bidaa. Na kama ushamkanya ni bidaa, hili la huku la waume kufanywa liwatwi, waume kuwa si waume tena, haya mbona huzungumzii? Hapo tu tauni, baada hii habari mmoja anambia, anambia shekhe, ni ya kusikitisha, watoto wa kiume hao unaowaona na masimu makubwa na magari uzunguka, anambia hakuna watoto wa kiume. Anambia shekhe, takutajia kwa majina, tamuona mtoto amevaa suruali na kanzu na si mwanamume. Sasa hayo tutaka tuyaangalie na hayo tuyazungumze. Miji haribika, kesi hiyo ambayo kwamba yaendelea ya yule blogger sijui ndio nani. Yale mambo ya kusikitisha na aibu.
amefanywa yale na watoto wa Kiislamu, na ni makosa, na nasaha yangu naitoa kwa viongozi, ikiwa kweli mwashiriki kwenye haya mambo, musitoe pesa zenu na musitumie vyeo vyenu na ukubwa wenu kutaka kuleta uliwatwi kwenye miji. Na vijana wa Kiislamu, jitumeni, usitake mambo rahisi rahisi. Vipi moyo ukupe uweze kustarehe na mwanamume mwenzako? Tunashaka nawe, kama yeye kama wewe. Lakini haya hayazungumzwi. Kisema ya kwamba tuungane, tusonge mbele kwa lengo la jamii, watatoka wengine watasema, sasa tutaata vipi kukemea bida kuliko hayo unaoyasema? Haya mambo yaendelea, na haya mambo si ajabu tukaangamizwa sote. Kaumu Lutu ilifanywaje? Mji ule ali albiladi safilaha, chini kukafanywa juu, juu kukafanywa chini, na mangapi na mangapi yanayotendeka kwenye mji wetu huu, hayo hayazungumzwi, wala hayo hatunayo. Sisi kila siku tuko pale pale, na sisi kila siku tuna yale yale. Mimi natangaza msimamo wangu, na ikiwa kwa hili waniona mfanyalo makosa, niatia Mola wangu anihukumu, kwa sababu huwezi kunihukumu. Lakini nasema uko ulazima wa sisi kuungana, na uko ulazima wa sisi kushikana. Miji siku zote nawaambia, miji hutwaliwa na miji hutawaliwa. Kuna watu tuletea mambo fulani ili sisi tuyashike hayo mambo, tusahau mambo fulani. Wallahi ndugu zanguni, haya tulionayo mpaka leo, kuna watu sema wate ni vile vile. Na ukionekana kwamba kumetulia, kuna watu huwasha huu moto ili sisi tuendelee hapo hapo. Hivi ukiingia kaburini wewe, utaulizwa kwa nini hukukemea maulidi? Ama wewe ukiingia kaburini, utaambiwa kwa nini hukuambia watu wasome maulidi? Huulizwi hilo. Ushaliona kwamba kwa konkosa, ushamwambia mwenzako, basi. Na kama ataendelea kufanya, pia kwa njia ya hikima, lakini sio chuki, na sio watu kukatana na kupigana. Na leo pia nataka kusema, kila unayemwona anajifanya na msimamo, mchunguzeni mambo yake, mtamwona ndiye hafai. Na wajua mashehe wenzangu kama wanavyonijua, kama wanavyonijua, na mimi nawajua hivyo hivyo. Kila umuona ana msimamo mkali, mchunguze, utaona ndio hafai, hafai kabisa. Lakini akitokeza mbele ya umma kishindo, atitaka sisi ndio watu wa kuhami sunna. Sunna waiona kwa hayo tu, kwa mingine huo ni sunna? Tuamkeni na tusimameni. Uislamu, Uislamu, Uislamu utaka kuhamiwa. Uislamu si madai na mashiko. Toka watu, annabiyu hayu fi kulubina. Fi kulubina ulivonyo umenyo kama mchezaji mpira, fi kulubina. Kweli wale waliokuwa wafuasi wa mtume na wakimpenda mtume, watu walikuwa wako tayari kutoa roho zao kwa sababu ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Si mashiko na madai. Innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Mtu akimpenda mtu kiuhakika humtui na kumfuata kwa yale anayoyataka. Leo mtume kutukanwa, sababu sisi Waislamu ndio tuliochangia kwenye sisi kutukanwa mtume, kwa sababu watu watutizama anayoyataka mtume mwingine na sisi tuyafanyayo mwingine. Lakini taona ati annabiyu hayu fi kulubina, basi imekuwa ni sheshegi na kishindo kutaka kuonesha watu. Usioneshe watu, vitendo vako vitabaini kwamba kweli mtume yuko kwenye moyo wako au mtume hayupo. Tusimameni kwa usawa na tusimameni kwa haki.
na kila mmoja haya ninayoyazungumza ayapulike na yaangalie. Mimi ninayo haya na ukisha ama ni vipi? Mwendazimu au ni vipi? Iko haja ya sisi kuungana au hakuna haja? Sasa hivi niwaambie, sitaki kuzungumza la siasa, lakini kwa taarifa za kutoka ndani, sasa hivi Mombasa utaka kusimamishwa pastor governor. Sisi tukae wale mahizbi wale matarika wale, sisi ni masalafi, weza kuwa watumiwa na hujui kama watumiwa. Watu masaa 24 huipangia hii Mombasa. Watu wasiokuwa watu wa Mombasa huipangia Mombasa vipi wataitawala Mombasa. Sisi wenye Mombasa hatufikiri tu kwa keti chini kuipangia Mombasa. Kuna generation kesho kutwa yaja hii, watoto wale kwa vilemba wale, taka sisi sasa hivi tupijane na sisi tupange mikakati kwa lengo la watoto na majukuu wa jukuu. Kuna matajiri alhamdulillah, watu wafanyaji biashara, msipokuwa makini mali yenu yatakosekana. Ni kuanzia sasa hivi tupange mambo, ni kuanzia sasa hivi tupange mikakati. Mashehe kujeni, ketini chini hapa, wafanyaji biashara ketini chini hapa, twaenda vipi, twafanya vipi, twapangilia vipi? Madrasa zetu hazina mwelekeo, walimu wetu wa madrasa shida moja kwa mbili, vipi tutaweza kuwahami walimu wa madrasa? Yapatikane mazungumzo kati ya matajiri, walimu wa madrasa na serikali, kwa lengo la jamii kutengenezwa na kwa lengo la kuhuishwa jamii. Hayo hayazungumzwi, lakini yako yanayozungumzwa na sote mashahidi wa hayo. Mimi nasema vile vile, uko ulazima wa sisi kuungana na uko ulazima wa sisi kushikana. Nyinyi awamu nasi munaotusikiliza sisi mashekhe na kutufuata sisi mashekhe, musifanye kama vilabu vya mipira, wala usimwandame shekhe kwa hawa na matamanio yako kwamba wampenda shekhe. Simameni na nyinyi kutaka kuunganisha mashekhe, simameni kutaka kuunganisha mashekhe, na hilo insha Allah ndio tumeanza nalo, na kwa taufiki ya Mungu na siku ya Ijumaa twaomba sapota yenu, kila ambaye kwamba ni Muislamu, madamu uko Mombasa, madamu waishi hapa, ni lazima pia ucheze doria yako kutaka kuokoa mahali unapoishi. Lakini la umoja ni jambo muhimu sana, na la umoja watu wasitegi kushikana. Angalia imefikia kiwango, nikifunga hutuba ya kwanza niliandamana na mtu, sikieni maneno, niliandamana na mtu tuenda kufuturu sehemu fulani Ramadhani. Adhana ikaadhiniwa, nimebeba tende, nilimpatia tende. Akanambia kumeadhiniwa? Kamwambia usikie adhana hiyo. Anambia hiyo si adhana, siwezi kufungua na msikiti huo mimi. Angalia mpaka tulipofikia sasa. Adhana ya Mungu pia twaibagua. Kuna moja aliingiliwa na Juma. Saa 6:30 hutba imeanza, alipotokeza kwenye barabara ni msikiti fulani asiouunga ule msikiti, akasema la, sitoswali hapa. Wenzake wakaingia akasema mimi siwezi kuswali huo msikiti, akaenda kaswali kwingine. Na huko kwingine akienda alikosa Juma aliswali dhuhuri, ni haki? Kisha hayo yasinenwe, tunene haya tunaoyataka sisi. Na mabinti huharibiwa, mabinti hao kiangalia utasikitika, hakuna cha mabinti. Na mara nyingi hayo mmewaambia, niliwahi kuambia alionekana binti wa Kiislamu ametiwa garini, ashavuliwa nguo nyele mpaka hapa na mtu ambaye kwamba hata si Muislamu. Na hata awe Muislamu ni haki? Mbona hatupangi hayo? Mbona hatuzungumzi hayo? Sisi haa, maulidi ufaa, maulidi hayafai, sijui sisi masalafi, sisi wale mvile, tutoeni kwenye Uislamu ikiwa kweli dini yenu. Tufanyeni makafiri sote.
Kwa nini una ulazima gani mimi niandame maoni yako? Tuoneshane la haki ikiwa la haki, kwa sote tusimame kuiandama haki. Lakini kulingana na dunia inavyokwenda, Waislamu uko lazima wasisi kushikana. Mebakia vifungu kidogo baada jalsatul istirah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu wal ghafurur rahim wa huwal barur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Vitabu vasema dhata yaumin, siku moja siku hiyo, insarafa rasulullah sallallahu alayhi wa sallam min salatihi, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alimaliza kuswali. Faraa rajulan fardan yusalli khalfa safi, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alimwona mtu uswali khalfa safi, yani watu ilikuwa kiswali. Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alipomaliza akigeuka akamwona mtu huswali kivyake nyuma ya swafu. Fawakafa alayhi nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, Mtume akamsimamia yule mtu. Hina insarafa, pindi alipomaliza kuswali, kala Mtume akasema kumwambia yule mtu, istakbil salataka, yani maana regelea swala yako. La salata lilladhi khalfa safi, hapana swala kwa yule anayeswali nyuma ya swafu. Wa min ajli dhalika, na kwa sababu ya hilo, kala sallallahu alayhi wasallam, ndipo Mtume akasema, idha uqimati swala, pindi swala inapokimiwa, fala salata illa almaktuba, hapana swala isipokuwa swala ya faradhi. Angalieni kwa hii hadithi, wanazuoni wasema ya kwamba ni pale pale Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa hupigania umoja. Hata kwenye swala, usiswali kivyako, swali na wenzako. Ndio mafunzo tuliopawa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alikuwa akipigania hilo hilo la umoja na watu kushikana. Tukifunga khutba, waqala sallallahu alayhi wasallam, fa alaykum bil jamaati, ni juu yenu kushikamana na jamaa kuwa kitu kimoja. Fa innama yaakulu dhibu minal ghanamil qasiya, asema hakika hula mbwa mwitu, minal ghanamil qasiya, wa mbuzi ambao kwamba hujitenga na wenzake. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam, hikma hii asema hakika ya mbwa mwitu humla mbuzi anajitenga na wenzake, na hakika ya mbwa mwitu humla mbuzi atakayeketi mbali na mchunga wake. Ina maana gani? Tukiwa kitu pamoja, na tukiwa pamoja watu hawawezi kutupiga na watu hawawezi kutudhuru. Leo twagawanywa, na leo twajigawanya, ndio haya madhara tunayoyaona mpaka leo. Haya madhara na hizi dhilali tunazoziona mpaka leo ni kule sisi kujigawanya, na sisi kila mmoja kuketi mbali na mwenzake. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man faraka aljamaa shibra, man faraka aljamaa ta shibra, yoyote mwenye kuketi mbali na jamaa kwa shubiri moja, khala aribqatal islami min unuqihi, mtu huyu hujivua ama hutoka kamba ya Uislamu kwenye shingo yake. Yani mtu kuketi mbali na jamaa ya Waislamu wenzake, basi hii ni dalili na ishara kamba ya Uislamu na Uislamu wake yeye ameivua na imeanza kutoka kwenye shingo yake, kwa kule kuketi mbali na wenzake na kule kuketi mbali na jamaa ya watu kwenye kushikana. Tushikamaneni, kuna mingi yanayostahili kurekebishwa. Nyinyi sasa hivi mshaona maholini, kuna nyimbo ya matusi na trend. Hiyo nyimbo ya matusi hufika mahali ndio hapo kwenye matusi siwezi kusema, kisha ule DJ huweka pause, watu kule ndo wakaanza tena kutukana matusi makubwa ya mtu kumtukana mamake mtu. Nafikiri mshanelewa nikisema haya, kisha watu dance. Si ajabu DJ Muislamu, mwenye holi Muislamu, walioweka hiyo hafla Waislamu, sasa yale yataka kukemewa. Leo mitaa yetu watu wameenda sehemu fulani kutaka kusaidiwa. Galeni maneno, Waislamu wamekwenda mahali fulani kutaka kusaidiwa, na wenye kuwasaidia wako tayari kuwasaidia. Wakawauliza swali, ndani ya Mombasa muna misikiti mingapi?
Mimbasa hatujui. Akaambia haya, nendeni mkatafute idadi ya misikiti kisha moja. Angali msaada ule hawakupata tena. Sisi kama Mombasa, kama Waislamu, tujue misikiti yetu mingapi, tujue madrasa zetu ni ngapi, tujue walimu wetu wangapi kwenye mitaa hii. Misikiti hii iliyoko mitaani, ujue nyumba za mayatima ni ngapi, mayatima ni wangapi, wajane ni wangapi. Hayo ndio mambo, hayo ndio mambo twastahiki kuwa nayo, na hizo ndizo harakati twastahiki tuje nazo, na hayo hayapatikani mpaka tuwe kitu kimoja, mpaka sisi tushikane, mpaka tofauti zetu tuzieke kando, juu ya kwamba tofauti zipo, na juu ya kwamba hata ukimwona mwenzako amekosea, sisemi ya kwamba usimkosoe, mkosoe kwa adabu na heshima, usimkosoe kwa lengo la kutaka kuleta fitina katika jamii. Leo tuambiwa ya kwamba misikiti ndio mahali ya fitina, leo misikiti ndio mahali pa fitina, na asili ya misikiti ni kwenye kutengeza mambo. Lakini tukiangalia haya yote ni kule kila mmoja kujieka mbali na mwenzake, na kila mmoja kujiona ya kwamba ati yeye ndio yuko kwenye sawa. Tumwatie ni Mola wetu atuhukumie kwa haya. Kama nkuambiana tushambiana, na kama nkuelezeana tushaelezeana. Sasa iliyobakia tumwatie Mola wetu aende akatuhukumu. Mimi hapa natangaza wazi, siwezi kusema watu wa Maulidi motoni, siwezi kusema hilo. Siwezi kusema watu wa Maulidi motoni, siwezi kusema hayo. Wala siwezi kusema sisi ama nani wengine kama sisi sote peponi, pia siwezi kusema hayo. Hayo ya Mola, hayo ya Mungu, yeye ndo ajuae ni nani wa motoni na ni nani wa peponi. Tukomeni hapo kwa leo, na nawashukuru sana maratibu wa msikiti wangu, na Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri, na Mwenyezi Mungu awabariki. Hata tukiongeza dakika, kuna wageni labda kusema msikiti huu hutuba zake ndefu. Ndefu kweli, lakini mashallah maratibu wana imani kwa hilo na washazoea. Pia nataka kuambia kama Waislamu, kuongezewa dakika 10 na 15 kwa sababu ya mawaidha, wallahi hujapoteza kitu chochote. Hapa sisi tumefinikwa na rehema za Allah, watakuona raha ya feni. Feni si lolote, si chochote, tumefinikwa na rehema za Allah. Ukitoka wenda kuketi masikani, masikani hakuna hata moja la kheri, ni sokoto tu wa kusokota. Ukipawa pilau ya 120 ukalalamika, watu wote wakapata habari, pilau gani 120 na inalo nyingi pilau, lakini ushasokota, ikutosha wapi? Ndio aliyoko masikani. Lakini msikitini, mashallah, asisimame mtu kusema watu kimbia msikiti huu kwa sababu khutba ndefu. Khutba si ndefu, na iwe ndefu itakavyokuwa, lakini ntamu. Ntamu si tamu? Tamu. Wengine hunambia kwamba shekhe, sisi tupeleke mpaka saa 8. Kaambia iko siku yake, tulieni kwanza, tulieni. Saa 8 tutafika, tulieni kwanza. Wata tuende tu mpaka saa 7:15 mpaka saa 7:20. Lakini wasiopenda maneno ya Mungu, hata wakiongezewa dakika 10 na dakika 15, kwao ni hatia. Lakini usisahau ya kwamba jicho pevu si upande tu wa upelelezi wa mambo ya kilimwengu, na yako pia macho mapevu kuangalia harakati za kidawa. Namwomba Allah tabarak wa taala tuwafikie kila la kheri. Namwomba Allah tabarak wa taala tubariki. Yaqulu Allah mukhbiran wa amira, inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidul majid. Allahumma ja'al hadhihi jama'atana jama'an marhuman, wa tafarruqana min ba'dihi mayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subla salam, wa jannibna al fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allah ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. فاذكروا الله يذكركم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote. Ila Allahi wa Rasule. Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha usisahau kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV. Uongofu kwa walimwengu.